Mtandaoni kumefukuta kweli. Hii ni Januari ya moto sana, hasa kwa wapenzi wa kandanda Tanzania na duniani kote. Tetesi za usajili leo klabu ya Simba baada ya kumtangaza afisa habari Ahmed Ally hawakuishia hapo. Waliuliza tena mashabiki wao, je, mpo tayari kuandika tukutane saa 8:30 mchana, kisha kumpatanisha na picha ya mtu anaonekana yupo yapoti. Je, nani huyo? Kupitia kwenye kurasa za wachambuzi mbalimbali wa mpira wa miguu Tanzania, picha ya mtu huyo inasemekana ni yule kiungo aliyefanya hadi watoto wadogo upende mchezo wa soka, yaani namaanisha mwamba wa Lusaka, Kratos Chota Chama. Ukitazama mwonekano wa picha hiyo, yaani namaanisha kuanzia mavazi, kofia aliyovaa mtu huyo ndo ile ile mchezaji huyo Kratos Chota Chama huvaa, na hata mavazi yake ni yale yale. Hii ni good news kwa wapenzi wa Simba Sports Club na mashabiki wote wa ligi kuu ya NBC. Hii ni zaidi ya furaha ya Januari, Chama is back. Na huu ndo unaweza kuwa usajili mkubwa Januari hii. Hii ni Daily Update Online, ni kusitu kusubscribe kwa habari motomoto. Mimi ni